Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha tena katika ibada yetu ya katikati. Ni mchungaji wenyu Bi Calvins. Ninashukuru Mungu kwa kutuhifadhi hadi umbali huu wa leo. Ningetaka tuombe kabla tujasikia neno la Mungu. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo na asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa kutuhifadhi na kutulinda na kutupatia kibali cha kuwa hai siku ya leo. Tunakuomba ukatunenee neno lako hili Baba, likaponye maisha yetu, likatupatie mwelekeo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa msikilizaji wangu, naomba ukambariki hata mahali alipo na kukutana hata na yeye katika hitaji la moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na asubuhi ya leo ningependa tuangalie neno ambalo nalipea kichwa cha somo, ni kwamba examining ourselves, kujiangalia. Nitasoma kwa kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Kwa kizungu inasema, examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Hallelujah. Kwa Kiswahili itasoma inasema ya kwamba, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5, jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Jidhibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kukuletea neno ambalo nasema jijaribuni wenyewe. Ni vizuri mpendwa kujijaribu, ni vizuri mpendwa kujiexamine, ni vizuri mpendwa kujichunguza kama bado uko katika imani, ama kama bado wewe Kristo ako ndani yako. Maana maandiko yamesema kwamba jaribuni wenyewe kwamba umekuwa katika imani. Jidhibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu. Ningependa kukuambia pendo kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kujijaribu, kama kuna mtu ambaye anaweza kujiexamine na kuprove ama kudhibitisha ya kwamba Kristo ako ndani yake, ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua njia zako, wewe unajua vile unatembea. Na ni vizuri mpendwa kujijaribu, kujichunguza, kujiexamine. Biblia inasema ya kwamba kwa kitabu cha Lamentation chapter number 3, Lamentation chapter number 3 mstari wa 40, Maombolezo, inasema let us examine our ways and test them, and let us return to the Lord. Maombolezo, Yeremia anaandika katika Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 40, nitakusomea kwa Kiswahili. Anasema namna hii ya kwamba, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Ni wakati ambao Israeli walikuwa wameenda kando sana na Mungu, na walikuwa wanapitia hali ngumu ya kuwa chini ya mateka na mahangaiko. Ndiposa mtumishi wa Mungu Yeremia akiwa anaomboleza na kutubu na kulilia taifa la Israeli, anawaambia, anasema kwamba let us examine ourselves, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Kwa nini tunaishi maisha kama haya? Kwa nini tunateseka vile tunateseka? Kwa nini mambo yetu haendi vizuri? Maana ilikuwa ni kipindi mambo yalikuwa haendei vizuri taifa la Israeli. Walikuwa wamevamiwa, wameharibiwa vitu vyao, na njia na hali yao haikuwa nzuri kabisa. Lakini anasema ya kwamba na tuchunguze njia zetu. Sio kawaida ya kwamba mambo yanaenda jinsi yanavyoenda, yanafanyika jinsi yanavyofanyika, sio bure. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Ningependa pia tuangalie kitabu cha Hagai mlango wa kwanza, tukiwa katika hiyo somo ya kujichunguza. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema namna hii. Nasema ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ebu fikiria, ebu sikize hilo neno. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kwa hivyo katika Biblia Mungu anaongea na watu wake, na anawaambia kwamba
njia zao wazitafakari. Na huo huo mstari ama hiyo neno imerudiwa tena katika kitabu cha Hagai mlango wa pili mstari wa 15, nitakusomea na 18. 15 inasema namna hii: na sasa nawaomba, tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla halijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. Sasa nawaomba tafakarini. Mstari wa 18 tena anarudia, tafakarini nawaomba. Tafakarini, Mungu anaongea na kanisa na Mungu anaongea na watu, anamwambia kwamba tafakarini njia zenu, mkajihoji, mkajichunguze. Na Biblia wakati inaongea mara moja, when God speaks once it is important, but when God speaks twice it is doubly important. Mungu anaponena mara moja ni muhimu, ni vizuri kuzingatia. Na Mungu pia anaponena mara mbili, anaporudia neno mara mbili, ni muhimu sana kuzingatia. It is doubly important. So ni jukumu letu sisi kama watu ambao tumeokoka, ni vyema kuzichunguza. It is our whole duty to examine ourselves, because if we fail to do so we are bound to suffer. Tunapokosa kuchunguza njia zetu, tunapokosa kutafakari njia zetu, tunapokosa kujihoji, tunapokosa kujiangalia, tuna hatari ya kuteseka. Kuna hatari ya kurelapse. Kurelapse ni kurudi nyuma. Kuna hatari ya kurudi katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi kitambo tukifikiria kwamba tumesimama. Kuna hatari ya kubackslide, kurudi kwa dhambi tukifikiria kwamba tuko sawa. Kuna hatari ya kukosa kuwa na ushirika na Mungu. We get out of touch with the Lord. Kuna hatari. Hebu nikwambie kwamba mpendwa, katika haya maisha ya wokovu, we cannot remain static. Hatuwezi kusalia mahali pamoja. We must either go forward or go back. And in order to go forward, we must frequently consider our ways. Unaelewa hapo? Sisi hatuwezi kuwa mahali pamoja. Elewa ya kwamba pia hauwezi kuwa kwa fence. We cannot be on the fence. Wokovu sio kuwa katika fence. Lazima uwe uko kwa mwangaza ama uwe uko katika giza. Wakati huu ambao baada ya miezi hii mitatu tumekaa nyumbani na hatujumuiki, hatukuji katika ushirika kama kawaida, ningependa kukutia changamoto leo. Ujichunguze. Je, bado umesimama ama umeanguka? Hebu jichunguze maisha yako. Maana ni vizuri kujichunguza. Ni vizuri kutafakari njia zako, ni vizuri kutafakari vile neno la Mungu limetuhimiza. Wewe leo hii mahali ulipo, umesimama wapi? Bado umesimama kwa wokovu ama umeacha wokovu? So we are to give careful thought. Hiyo inamaanisha namna gani? We have to inspect ourselves. Lazima tujipeleleze. Kujipeleleza ni wewe mwenyewe unajijua. Lazima ujipeleleze. Unaendelea namna gani? Je, maisha yako ya wokovu yako namna gani? Bado ungali huwa unaomba ama uliacha maombi? Je, ungali unasoma Biblia ama uliacha kusoma Biblia? Je, wewe huwa una kiu na Mungu ama moyo wako ulikosa kiu ya Mungu na ukaelekea mambo mengine? Je, unaishi maisha matakatifu ama uliacha kuishi maisha matakatifu? Ni wewe utajinspect, utajichunguza kama vile daktari anachunguza through the microscope. Ni wewe mwenyewe utajichunguza, utajiinspect. Kitabu cha Zaburi 139, Daudi anasema, anaandika, anasema, wewe Mungu unanijua, niende wapi na roho wako? Nikijificha chini wewe unaniona, nikienda juu hapo ndipo wewe unakaa, nikienda kuzimu wewe unaniona, niende wapi na roho wako? Kwa hivyo mpendwa, hatuwezi kumtoroka Mungu na hatuwezi kwenda mbali na roho wa Mungu, lakini tunahitaji kujichunguza. We need to give a careful thought. We need to inspect ourselves. Na katika Zaburi 139 verse 23 kwa Kiingereza anasema, search me O God, search me O God and know my heart, try me and know my thoughts. Mstari wa 24, and see if there be any wicked way in me and lead me in the way everlasting. Wakati mtu anajichunguza, wakati mtu anajipeleleza, hajipelelezi kwa akili yake mwenyewe, anajipeleleza kupitia kwa Mungu, kupitia kwa roho wa Mungu. Maana ni Mungu ndiye anatupea the standard, anatupea vigezo, ndiye anatuhukumu, ndiye anatushawishi.
ndiye anatufanya tujue tukiwa na amani na yeye ama hatuna amani na yeye. Kwa hivyo Daudi anamwambia Mungu kwa kitabu cha Zaburi 139 mstari ni ule wa 23 ambaye anamalizia ile Zaburi anasema, "Ee Mungu unichunguze, ujue moyo wangu. Unijaribu, uyajue mawazo yangu." Unaona hapo? "Ee Mungu unichunguze, ujue moyo wangu." Leo moyo wako mpendwa uko namna gani? Leo mpendwa mawazo yako yako namna gani? Mstari wa 24. "Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ukaniongoze katika njia milele." Mungu anapokuchunguza na wewe unapojichunguza kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, utaanza kuona kama kuna njia iletayo majuto ndani yako. Mpendwa, kuna wakati kama huu ambao watu wengi wameacha wokovu na wamejichagulia na wamejipelekea kuenenda katika njia ambayo itawafanya kujuta, njia ambayo italeta majuto. Mpendwa, ninajua wewe unayenisikiliza wakati huu, wewe unajijua vizuri ni njia gani ambayo umeichukua, ni njia gani ambayo unaenda nayo ambayo inaweza ikaleta majuto ndani yako. Mwambie Bwana akuchunguze na mwambie Bwana akakupeleleze ili aweze kukusaidia na kukuokoa na kuongoze katika njia ya milele. Maana tumeitiwa njia ya milele, tumeitiwa wokovu, tumeitiwa kurithi ufalme wa mbingu. Lakini kuna hatari mpendwa, tunapopuuza, tunapokosa kujichunguza, kuna hatari ya kuelekea katika njia ambayo iletayo, ambayo itakayoleta majuto katika maisha yetu. Kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari wa 26. Biblia inasema kwa Kiingereza ya kwamba, "Ponder the path of thy feet and let all thy ways be established. Ponder the path of thy feet and let all thy ways be established." Kwa Kiswahili inasema namna hii. Kwa Kiswahili mstari wa 26 za Methali 4:26. Ingawa Methali 4, samahani. Methali 4. Hebu nikusomee Methali 4 kwa Kiswahili. Methali 4:26. Methali 4:26 inasema namna hii kwa Kiswahili. "Uli sawazishe pito la mguu wako." Unaelewa hapo? "Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako." Samahani. "Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zidhibitike." Kusawazisha, tuponda, yani kuangalia miguu yako na njia ya miguu yako ni gani. Pondering. Kwa hiyo limesema sawazisha pito la miguu yako. Unapitia wapi? Wakati huu wewe huwa unapitia wapi? Ni wapi wewe unaenda? Ni njia zipi ambazo unachukua? Wakati huu kuna watu ambao wameokoka lakini njia zao sio sawa. Njia za miguu yao, pito la miguu yao sio sahihi. Mahali wanaenda, maana hatuendi kanisani, unapata kuna watu wameanza kuingia kwenye mabaa. Unapata kuna watu wameanza kuenda kwa nyumba za wake wenyewe. Unapata mtu ameacha mke nyumbani lakini sasa ameanza kuingia katika nyumba za wake wenyewe wa wenyewe. Ndipo sasa maandiko yanasema, "Ponder the path of thy feet." Miguu yako inakupeleka wapi? Miguu yako inakupeleka wapi? Kuna watu leo wameanza kutumia mihadarati. Kuna watu leo unawapata kwenye kona. Wameanza kuvuta tumbaku. Kuna watu leo unawapata wameanza kukula miraa. Hebu nikuulize mpendwa, wewe saa hii, japo unasema Yesu ni Bwana, japo unajiita Mkristo, "Ponder the path of thy feet." Maandiko inasema namna hiyo. Inasema ya kwamba ponda, uli sawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zidhibitike. "Ponder the path of thy feet and let all thy ways be established." Mstari wa 27. "Turn not to the right hand, nor to the left. Remove thy feet from evil
Remove thy feet from evil. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Mpendwa, utakapojichunguza, utakapojipima, utakapojiexamine, hapo ndipo utaelewa ya kwamba kumbe mguu wako ulishaelekea kwenye uovu. Kumbe mguu wako ulishaingia kwenye maovu. Na ukishaelewa hivyo kwamba mguu wako umeingia kwenye maovu, utafanya namna gani? Utauondoa mguu wako maovuni. Haleluya. Biblia inasema consider. Tunapo consider, inamaanisha we consider our life, we consider our service, all that has to do with our private life as God sees it and our public life as men sees it. Considering, kuchunguza, inamaanisha kwamba tuangalie maisha yetu ya siri. Your private life, how is your private life? Unaishi namna gani? Wakati Mungu anakuangalia maisha yako ya siri, your private life, vile Mungu anakuona, how does God see you? And your public life, watu wanapokuona, watu wanakuona namna gani? So lazima mpendwa, we need to consider, we need to examine ourselves. Nataka nikuonyeshe katika Biblia habari za mtu ambaye alijirudia, habari za mtu ambaye alijichunguza, habari za mtu ambaye alisema hapana, nimeangalia njia zangu sio sawa, hebu nirudi katika njia zangu. Kitabu cha Luka 15, hapo ndipo nataka tumalizie. Luka 15 mstari wa 17 hadi 24. Nitakusomea Luka 17. Ni habari ambazo tunafahamu, lakini kuna jambo la kujifunza mahali pale. Luka 15 mstari wa 17. Biblia inasema namna hii. Biblia inasema ni habari za mwana mpotevu. Maandiko yanasema ya kwamba, hebu nikusomee kutoka juu, alafu ndio tuweze kuelewa. 15 mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasharati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17, hapo ndipo nilitaka tuangalie. 17:24 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mstari wa 19, sistahili kuitwa mwanao wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya. Ningependa mpendwa, tuangalie habari ile ambayo Yesu Kristo mwenyewe alipeana kuhusu mwana mpotevu. Maandiko inasema mstari wa 17 kwamba mwana mpotevu alirudi ndani ya moyo wake, alizingatia, alijichunguza. He did self-examination. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni mdogo, akaenda kwa baba yake kabla ya wakati wa kupewa urithi, akamwomba baba, mkatie mali yake. Naye baba
kwa maana ni baba wa upendo, akamkatia mali yake. Lakini maandiko yanasema kijana huyu akaenda kwa nchi ya mbali, akatumia pesa zake vibaya kwa kuishi maisha ya uasherati. Wewe unaishi maisha gani hapa kwa nchi ya mbali? Najua kuna watu ambao wametoka kwao, wamekuja kuishi hapa Isinya, ni nchi ya mbali. Unaishi maisha aina gani? Nataka ujichunguze. Ulikuja kutafuta kazi? Ulikuja ukiwa na kusudi la kupata mali kwa ajili ya kujijenga na nyumba yako? Lakini leo hii wewe unaishi maisha aina gani? Maana maandiko yanasema ya kwamba yule kijana alipoenda kuishi nchi ya mbali, aliharibu mali yake, akatapanya. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Mpendwa, wewe unaishi maisha gani siku ya leo? Maandiko yanasema ya kwamba alipoishiwa yule kijana, akaenda kwa mtu wa nchi ile ambaye alikuwa tajiri, ambaye alikuwa amefuga nguruwe. Na maandiko yanasema ya kwamba akaomba kuajiriwa na akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Na maandiko yanasema ya kwamba katika shughuli zake alikuwa hana mtu wa kumpa chakula, hadi akatamani kujishibisha kwa maganda yaliyokuwa yule nguruwe ama wale nguruwe wanakula, maana hapakuwa na mtu wa kumpa kitu. Lakini maandiko yanasema katika hali yake aliyomo ndani, alijua kwamba this is not my status. Alijua kwamba this is not my position. Hapa sio mahala pangu. Hii sio maisha yangu. Kama vile wewe leo unajua kwamba kile unafanya sio maisha yako. Wewe unajua huyo mke ulionaye sio mke wako. Wewe unajua hayo maisha unaishi sio maisha ya mtu ambaye ni mrokole, sio maisha ya mtu ambaye ameokoka, lakini bado uko ndani. Na ndiposa maandiko yanasema kijana huyu alipojigundua, akajitambua ni mwana, ni mtu ambaye ana baba, ni mtu ambaye baba yake ako na wafanyikazi wa kuheshimika. Maandiko yanasema akazingatia. Hapo ndipo alipozingatia moyoni mwake. Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mpendwa, leo wewe unafaa uelewe ya kwamba hali uliomo ndani, hapo ulipo wewe unakufa kwa njaa. Kwa nini ufe njaa ya kiroho? Kwa nini ufe njaa ya kiroho na Mungu baba yako alikuokoa? Maandiko yanasema akazingatia moyoni mwake. Na ndiposa akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mpendwa, tutakapojihoji, tutakapojichunguza na kujipeleleza, hapo ndipo tutakapomrudia Bwana. Hapo ndipo tutakapomwambia Bwana, kweli Bwana, sisi tumekosa. Tumekosa mbele yako na mbele ya baba aliye mbinguni. Elewa ya kwamba mpendwa, kile unafanya haukosei tu wanadamu, unakosea hata Mungu. Kile unafanya leo haukosei tu wanadamu, unamkosea Mungu. Kile unafanya kama ni dhambi, unafikiria kwamba umekosea wanadamu. You can hide from men, but you're not sinning against men. You are sinning against God. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba yule kijana Yusufu alimwambia yule mwanamke wa Potifa, mke wa Potifa, akamwambia, ni nawezaje kufanya dhambi hii mbele za Bwana, mbele za Mungu? Nawezaje kumtenda Mungu dhambi kama hii? Hakufikiria kwamba yeye anamtendea Potifa. Aliweza kuangalia a bigger picture. Mpendo, nataka uelewe ya kwamba there is a bigger picture. Kile unafanya wewe unafanya kinyume na Mungu. Matendo yako unayotenda wewe unatenda kinyume na Mungu. Wakati unaacha watoto wako unamkosea Mungu. Wakati unaacha mke wako unamkosea Mungu. Wakati unaenda kando na njia za Mungu, wewe unamkosea Mungu. Haukosei kanisa, wala haukosei mchungaji. Watu wengi leo wanajificha wachungaji. Watu wengi leo wanasema ya kwamba hakuna mtu ambaye ameokoka kama mimi ananiona. Lakini mpendwa, nikwambia kwamba kuna Mungu ambaye ako mbinguni, anapeleleza na anakuchunguza na anakujua mapito yako yote. Hata unapoenda usiku unasema hauonekani ni usiku, Mungu anakuona. Maana yeye kwake hakuna giza wala kwake hakuna mchana. Na maandiko yanasema ya kwamba akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Unaelewa hapo? Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Hivyo ndivyo dhambi hufanya. Wakati unaifanya dhambi mpendwa, inakushusha hadhi yako. Inakutolea, inakuondolea wewe kuwa mwana wa Mungu. Unakuwa mtumwa.
Ndiposa maandiko inasema kwamba afanyaye dhambi yeye ni mtumwa wa dhambi na afanyaye dhambi yeye ni mtumwa wa shetani. Kijana anajiita mtumwa na yeye sio mtumwa. Lakini kwa sababu ameanguka, because he has fallen from grace, anajiita wacha tu niende baba anifanye mmoja kwa wa watumwa wao. Mpendwa, usikubali dhambi ikushushe wewe uwe mtumwa. Dhambi ikuangushe, ikutolee heshima, uonekane kama a slave na wewe ni mwana wa Mungu. Jichunguze mpendwa. Maandiko yanasema ya kwamba akaondoka, mstari wa 4, akaenda kwa babaye. Alipokuwa mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Hebu nikwambie mpendwa, hata siku ya leo Mungu anatamani ule ushirika. Ule ushirika ambao ulikuwa nao wa kwanza na Mungu, Mungu anatamani. Mungu anatamani kukukumbatia. Mungu anatamani kukubusu. Mungu anatamani kukuhug. Naona mpendwa umeenda mbali. Watu leo wameenda mbali sana na Mungu. Wameacha kusoma neno, wameacha kuabudu Mungu na wanasikisingizio. Wanasema ya kwamba haturuhusiwi kwenda makanisani. Hata nikwambie mpendwa, it's not about the church, it's about relationship. Huyu mtoto alikuwa ameondoka nyumbani na ushirika wake na baba yake. The relationship between him and the father ikawa broken. Na baba alipomuona kwa mbali, maandiko inasema ya kwamba yule baba alipomuona kwa mbali, akiwa bado ako mbali, baba yake alimuona. Baba yake alimuona na akamwonea huruma na akaenda mbio akamwangukia shingoni. Wakati mpendwa uko mbali, it is your relationship with God ambayo iko affected. Wokovu sio religion, wokovu sio dini. Wokovu it's your relationship with your God, your personal relationship. Asubuhi ya leo na siku ya leo mchana huu, how is your relationship with God? Je, ushirika wako na Mungu wako na baba yako, je, umefarakana? Chunguza njia zako. Je, Bwana leo anakuonaje? Mpendwa, baba anakutamani. Anatamani ule ushirika wa kwanza. Haangalii uko namna gani. Hebu angalia huyu baba. Hakuangalia kijana ananuka. Hakuangalia kijana ana matambara. Hakuangalia kijana yeye amemkosea. Hakuangalia kijana kwamba amempatia hasara. Baba alimuonyesha upendo wa baba, na ndivyo Mungu wetu leo alivyo. Haangalii vile umefanya. Yeye anatamani kukuregesha. Anatamani umrudie. Ndipo sasa maandiko inasema na tuchunguze njia zetu. Let us consider our ways. Mara mingi tumehubiri hapa injili ya kukufariji, injili ya kukutia moyo mpendwa. Ni sawa. Lakini mbali na hiyo pia Mungu anataka tuchunguze njia zetu na tumrudie ili tuweze kubarikiwa zaidi na yeye. Maana tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, hapo ndipo kuna baraka. Tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya nyumba ya Baba wa mbinguni, hapo ndipo kuna baraka. We don't need to seek for blessings, they are there. Anasema ya kwamba utafute ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na haya mambo mengine yote utazidishiwa. Kila kitu ambacho unataka, fedha, kazi, chochote unataka, kiko ndani ya nyumba, kiko ndani ya uwepo wa Mungu, kiko ndani ya ufalme. Tunapo utafuta ufalme na haki yake na kukaa ndani, hapo ndipo Bwana anatuzidishia haya mambo mengine. Maandiko yanasema ya kwamba yule mwana akamwambia baba, mstari 21, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama aliyenona mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Mpendwa, utakapojirudia, utakapojihoji na kumrudia Bwana, hapo ndipo uta experience revival. Huyu kijana ana experience uvuvio. Maandiko yanasema ya kwamba baba anaamuru avalishwe mavazi mapya. Mavazi inasimamia wokovu. Mpendwa, wokovu wako leo hii uko namna gani? Kuna watu ambao leo mavazi yao yamechafuliwa. Mavazi yao yananuka nguruwe. Nguruwe inasimamia uchafu. Nguruwe inasimamia watu ambao hawajaokoka. Ndiposa Petro anasema ya kwamba kusiwe kama nguruwe ambayo anasafishwa. Akisha safishwa tena anaenda kwenye maji, anagaragaa kwenye matope, anajichafua. Tusiwe kama nguruwe. Mpendwa, mtoto huyu japo alinuka nguruwe, mavazi yake yalikuwa yamechakaa, baba anaamuru
anasema ya kwamba mavazi yake yabadilishwe. Mungu leo ukijichunguza atakupatia wokovu fresh, atakupatia wokovu mpya. Maandiko yanasema ya kwamba akasema leteni vazi lililo bora. Bwana anataka kupea vazi lililo bora. Wacha kujidanganya, wacha kujificha ficha, wacha kujidanganya. Wewe mrudie Mungu tu leo na Bwana akupe vazi lililo bora. Akuvike na vazi jipya. Asafishe wokovu wako. Bwana atie pete kidoleni mwako. Kidole pete kutiwa kwenye kidole maana yake nini? Bwana afanye agano upya na wewe. Leo kuna watu ambao wamevunja agano lao na Mungu. Agano la kwanza, wakati Mungu alikuokoa, elewa ya kwamba ukimwamini Kristo unaingia katika agano jipya. Agano la kale lilipita na wanyama na damu ya mbuzi, lakini katika agano jipya damu ya Yesu inatuosha, anatufanya wenye kuokolewa. Kwa hivyo Bwana Baba akaweka agano tena, akaweka new covenant na kijana wake. Akasema hata kama ulinikosea, no, I am restoring my covenant with you. Kwa hivyo mpendwa, hata siku ya leo Bwana anataka kuweka agano jipya na wewe ili uendelee kuishi katika ushirika na yeye na katika kumtumikia. Na Bwana akampa hata viatu vipya miguuni, maana viatu vya kwanza alikuwa hata amepoteza. Leo watu wameacha injili. Elewa, Waefeso wanasema ya kwamba tukivaa viatu vya injili, watu wameacha hata kuhubiri. Hata wakiwa kazini kwao hawaneni neno la Mungu. Kumbuka mpendo, ulipenda kuhubiri, ulipenda kuambia watu Yesu ni Bwana, ulikuwa umevaa viatu vya injili. Viatu hivyo ulipoteza. Huyu kijana alikuja miguu tupu, amepoteza viatu. Watu leo wamepoteza viatu, wamepoteza injili, hawahubiri tena kwenye maploti, kwenye barabara, mahala pa kazi, hawajulikani kama wameokoka, wanaishi tu namna hiyo. Lakini siku ya leo tukimrudia Bwana, anatupea viatu vipya, atatuvisha tena viatu vya injili, atatufanya tena tuwe washuhuda, watu ambao wana represent Christ hapa duniani, watu ambao ni ambassadors of God. Kwa hivyo mpendwa, tujichunguze. Maandiko yanasema mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa nini? Kwa maana mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Mpendwa, ninaona Mungu akifufua watu wake. Is a time of revival. Bwana anataka kutufufua kiroho. Wewe ambaye umekufa, naomba Mungu akufufue kiroho. Maombi yako ambayo yamekufa, Bwana akayafufue tena. Kusoma kwako neno ambao kumekufa, Bwana akafufue tena. Kwa sababu gani? Maana Mungu ni Mungu ambaye anataka kutufufua ili tukaishi katika uwepo wake tena. Maana wangu alikuwa amepotea naye ameonekana. Naomba ya kwamba mpendwa, utaonekana. Hautapotea kwa maana makanisa utawakutani. Hautapotea kwa maana ushirika utawakutani. Lakini Mungu akikutafuta, atakuona kwa ibada, atakuona kwa maombi ya asubuhi, atakuona kwa maombi ya mchana, atakuona kwa maombi ya jioni, atakuona katika your devotion, personal devotion ambazo alikuwa amezoea kukuona. Bwana akikutafuta atakuona. Kumbuka Adam alipoanguka, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuwa amezoea kumtembelea Adam kila jioni. At the cool of the day, Bwana angekuja na kumtembelea. Walikuwa na fellowship na relationship kila siku. Lakini maandiko yanasema wakati Adam alikula tunda ambalo aliambiwa asikule, Mungu alipokuja hiyo jioni, maandiko yanasema ya kwamba Adam alikuwa amepotelea mitini. Alikuwa ameingia ndani ya miti. Na Mungu akamuliza, Adam, where are you? Adam akasema, oh, I am naked. Mpendwa, wewe leo umepotelea wapi? Kuna watu leo wamepotelea kwa nyumba za wenyewe. Kuna watu leo wamepotelea kwa wanawake ambao sio wao. Kuna watu leo wamepotelea kwenye pombe. Watu wamepotea katika anasa. Lakini siku ya leo ninaomba ya kwamba utaonekana. Baba akikutafuta atakuona. Baba akikungojea atakuona, na kutakuwa na shangwe. Maandiko yanasema wakaanza kushangilia. Pendwa, mbingu inashangilia. Wakati unaokoka, mbingu inashangilia. Maana maandiko yanasema ya kwamba tuna mashahidi wengi ambao wanatuangalia. We have great witnesses. Kuna watu wanatuangalia, malaika wanatuangalia, watu ambao hawajaokoka wanatuangalia, watu ambao wameokoka wanatuangalia. Ninaomba ya kwamba utajichunguza mpendwa, na maisha yako yataleta shangwe kwa jina la Bwana, yataleta sifa nzuri kwa Baba wako aliye mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kusoma mstari wa mwisho alafu niombe na wewe katika kitabu cha Zaburi 119. Ningependa kusoma huo mstari alafu tuombe tu, maana nimeshahubiri. Zaburi 119 mstari wa 59 hadi 60.
Biblia inasema hivi. Daudi akaandika na akasema, I have considered my ways. I have turned my steps to you, to your status, to your statutes. I have considered my ways. I have turned my steps to your statutes. I will hasten and not delay to obey your command. Huyu ni mwandishi wa Zaburi, Daudi, anasema namna hii. Mstari wa Zaburi 119, 59, nitakusomea pale 119, 59 hadi 60. Anasema namna hii 59. Nalizitafakari njia zangu. Unaona? Na miguu yangu nalizielekeza shuhuda zako. Mstari wa 60. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Umeelewa hapo? I have considered my ways. I have turned myself to your statutes. I will hasten and not delay to obey your command. Ebu nikwambie mpendwa, una nafasi nzuri ya kuchunguza njia zako. Una nafasi nzuri ya kufanya self-examination. Wewe leo saa hii, Kristo akirudi, maana Yesu anarudi hivi karibuni. Where will Christ find you? Yesu akirudi saa hii, atakupata wapi? Je, atakupata ukiwa katika nyumba ya mpango wa kando? Yesu akirudi saa hii atakupata wapi? Je, atakupata kwenye bar? Je, atakupata kwenye bichorochoro ukikunywa wines and spirits? Yesu leo akirudi, where will he find you? Atakupata unafanya nini? Ndiposa mfalme Daudi akasema, "Ee Bwana, nalizitafakari njia zangu, na miguu yangu nalielekeza shuhuda zako." Miguu yangu, I have turned my steps to your statutes. Nimelekeza miguu yangu katika shuhuda zako. Yale mambo unafanya leo yana ushuhuda gani? Je, unaweza ukashuhudia matendo yako? Lakini kwa sababu ni asiri, hawezi kuyashuhudia. Kwa hivyo Bwana anataka uelekeze njia zako na miguu yako katika shuhuda zake. Mambo ambayo yataweza kumtukuza Mungu. Mambo ambayo yataweza kumuinua Mungu. Na Mungu Daudi akasema, "Nalifanya haraka wala sikukawia." Ningependa pendwa ufanye haraka kugeuka, ufanye haraka kumrudia Mungu, kwa sababu haujui siku wala haujui saa. Yesu anarudi hivi karibuni. Ukiangalia mambo haya yanaendelea duniani ya COVID-19, yanaashiria kuisha kwa dunia, yanaashiria mwisho wa dunia, yanaashiria introduction ama kuletwa kwa mpinga Kristo. Lakini wewe Mkristo utapatikana wapi? Wakati watu wanaanguka, wakati ulimwengu unamkataa Mungu na kuzuia watu kuabudu Mungu. Will you follow them? Will you hasten? Je, utarakisha miguu yako kwa dhambi kama hao ambao hawajaokoka? Ama wewe utarakisha miguu yako ili kuelekea shuhuda za Mungu? Je, utafanya haraka ili kutii maagizo ya Mungu, ama utakimbia na kufanya haraka kufanya dhambi? Ningependa kukuombea. Baba, ni asante kwa sababu ya msikilizaji wangu. Na kushukuru kwa sababu imekupendeza leo Bwana wewe kutuonya na kuturudi, ili Mungu tuweze kukurudia. Wewe unatujua kwa mbali, unatuona kwa mbali. Na neno lako limetuambia kwamba tuchunguze njia zetu. Tujichunguze, tutafakari njia zetu. Tutafakari njia zetu kama tuko sawa ama hatuko sawa. Namuombea huyo mpendwa ambaye alikuwa ameenda mbali na maombi, Bwana amuregeshe. Alikuwa ameenda mbali na wokovu, Bwana amuregeshe. Alikuwa ameenda mbali na neno lako, Bwana amuregeshe. Naomba ufufuo, naomba uregesho. All backsliders, wale wanasikia sauti yangu na wanaishi maisha ya dhambi, wanajifanya, hata leo roho wako anakushuhudia ya kwamba umeanguka. Ninakuombea Mungu akuinue tena. Na kuombea Mungu akuregeshe katika neno lake, katika imani, katika ufalme wake, ili ukaweze kupona. Asante Mungu, naomba hata ukanyoshe mkono wako na kuwabariki na kuwainua na kuwasimamisha katika njia za haki. Naombea yule ambaye anataka muujiza, iwe ni wa kifedha, iwe ni wa kazi, Bwana ukamjalie katika jina la Yesu. Uko pale haujaokoka, ningependa useme sala hii nyuma yangu. Na hata kama ulikuwa umeokoka rudi nyuma, sema tu sala hii ya uregesho na Mungu atakubariki. Sema, Bwana Yesu, ninarudi kwako. Ninatambua ya kwamba nilikuwa nimeenda mbali sana, lakini leo Bwana ninarudi. Nisamehe dhambi na makosa, ondoa kila uovu, ondoa kila ujanja, ondoa kila dhambi. Nijaze na Roho yako Mtakatifu, nielekeze katika mapenzi yako. Nitembee tena katika njia ya haki
itakao nielekea katika ufalme wa mbinguni. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniregesha. Katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana. Hadi tukapokutana tena, ni mtungaji wako, Pastor De Calvin kutoka Isinya. Amen. Shalom. God bless you.